kaskazini mwa bonde la Ufa hii leo wamefanya mkutano wa kueneza amani. Mkutano huu uliwalenga wanawake, wazee na vijana, na kuwahimiza vijana kuacha kutumia silaha na badala yake kuelekeza nguvu zao kwenye masomo. In the North Rift, our concern is it is the young boys, commonly known as morons here, who are utilized or they initiate on their own issues that affect peace and conflict management. So the youth, we are saying, drop the guns, drop the weapons, take up the pen and the book. That is where a lasting solution to peace is in the North Rift. Kwingineko, ugavi wa kipande cha ardhi ya jamii eneo la Kibiko umesalia kwenye utata baada ya uchaguzi wa kumchagua mwenyekiti wake kukumbwa na utata. Hii ni baada ya pande zote mbili zilizowania wadhifu huo kuamua kuwa ndio washindi na uchaguzi huo. Hivi leo Kiekonyokie community wameweza kunichagua niwe mwenyekiti wao wa shamba la Kiekonyokie Community Trust, na wamenipa hiyo idhini ili niweze kuwakilisha. Wakati huo huo, mamlaka zilizopewa jukumu la kujenga barabara katika mji wa Garissa zimekosolewa vikali kwa kujenga barabara za viwango vya chini. Akizungumza na wanahabari, mwenyekiti wa baraza la taifa la masoko ya mifugo Dubat Amei alisema kuwa kwa miaka mingi barabara hazijafikia matarajio yake. Kura na kera hawa watu ambaye mimi naweza sema wao ni kama kupe wa hii nchi. Watu ya Kenya wanazungumza juu ya policeman ambaye anachukua shilingi 50. Hata yeye anafanya makosa, hatakiwi kuchukua kitu. Lakini hebu angalia huyo mtu anachukua shilingi 50, madhara ile analeta, na huyo ambaye anatumia billions na millions kwa shoddy deals. Nani ni hatari kwa hii nchi? Mbele ya kamati teule ya kuangazia mradi huo, katibu mkuu katika upangaji na maendeleo ya miji Charles Hinga amesema kuwa ni sharti wa Kenya waendelee kulipia kwa ajili ya mradi huo kwa muda wa miaka 5. You know, you actually do notify them. You see, you are in default. You have not paid rent. And then of course, you giving the person the opportunity to say my salary has been delayed. I'll pay you by this date. So at that point, it's just a notice. And you can see we've actually been quite generous with the giving sufficient time, because the whole spirit of this program is to bequeath Kenyans the house. Kagonya Gloria, Runinga ya Lookup.